Fandi wana German government, the draw sign of hope, na mirpi ni loko patna, ni project ya mwaka tatu, na pesa yake ni 128 million, na tunatarget ward 6 ya Isiolo County, ambayo ni Sericho, Kerbatula, Kina, Charity, Raba and Oldonyiro. Focus yetu ni mambo ya farming, tutafanya closely na wale ambao wanafanya shamba, kuna irrigation scheme upande wa Kina, kuna Malkadaka irrigation scheme upande wa Gafarsa, kuna wale wanafanya na Merti wa kulima kidogo kidogo along wa Sonyero River. Na kwa hiyo mwaka tatu tutafanya sana sana na watu wa climate change World Planning Committee at the county national world level. Kuna hiyo sheria ya county ile imetengeneza ya climate change na World Planning Committee. World Planning Committee ziko kwa world 9 saa hii. Burat tunamalizia kutengeneza, imebaki Wabera ambayo tunaanzia process yake the next 2 weeks. Kwa hivyo tutafanya na hii watu, tutabuild capacity yao ndio waweze kuandika proposal, waweze kufinance, kujitafutia pesa ndio waweze kusustain, waweze kuimplement priority zao.